watu waweze kuanzisha viwanda kwa spidi kwa kusaidiwa na serikali. Bi Mary ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa mkakati wa kufanya ushawishi kuhusu sera ya mifugo, ambapo amesema kuanzishwa kwa viwanda kutaisaidia kukuza sekta hiyo nchini. Kwa hiyo ngozi iko kwa wingi, na hiyo ni fursa vile vile kwenye viwanda vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikaprocess kwa ajili ya shule zetu, majeshi yetu, pamoja na sisi wenyewe kwenye sekta zetu ambao tumejiajiri na wale ambao tumeajiriwa. Kwa hiyo na hili zao la ngozi ni fursa kubwa kabisa ambayo kweli nie kwenye hii strategy nadhani mkifanya advocacy vizuri watu wataanzisha viwanda vidogo. Naye mkurugenzi mtendaji wa ANSAF Audas Lukonge na Magembe Makoe walikuwa na haya ya kusema. Na ziko jitihada mbalimbali ambazo kwa sehemu kubwa sana zimefanyika na serikali. Lakini tunaona sasa ni wakati mwafaka kwa sekta binafsi, mashirika yakiwepo pia na wafugaji kwa umoja wa wao na katika makundi yao, kuleta jitihada za pamoja na kuunganisha na jitihada za serikali ili kwa umoja wetu kama wadau tuweze kuileta sekta hii katika nafasi ambayo inayostahili. Mifugo ni moja ya sekta ambazo zinaweza kusaidia sana katika Tanzania ya viwanda. Tunakwenda katika nchi ya viwanda, lakini mazao ya mifugo ni mazao ambayo yako tayari. Ukiwa na mifugo manake tayari una nyama, ukiwa na mifugo tayari una maziwa, ukiwa na mifugo tayari una ngozi, ukiwa na mifugo tayari una mayai, ukiwa na mifugo una kwato, una pembe na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo zote hizi ni bidhaa ambazo zitatokana na mifugo ambazo zinaweza kusaidia sana katika uchumi wa viwanda wa taifa letu. Kwa habari za biashara na uchumi kutoka Dar es Salaam, Mohamed Sukuzi, ZBC.